أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد أشهد يا حبيبي يا قرة عيني يا رسول الله أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلم وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين صلى عليك الله يا علم الهدى صلى عليك الله يا أبا القاسم صلى عليك الله يا رسول الله يا ليتنا كنا نهتدي بهداك يا ليتنا كنا معك فنفوز والله فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين آمنا بالله صدق الله العلي العظيم بارك الله لي ولكم بالقرآن الحكيم نهيكا كلم ترم مزينغو أكمب معجزة بسم ترم محمد معجزة وهنسيني Nahika kula manadam aja jirungu wamba wae mtume mwezingu akamba shombo. Chijoshike dalil amba kwelu aruma na Mungu. Shombo shili wamba mtume Muhammadi davolo ashona Mungu. Aja shitowe amba dalili amba wae mtume tini. Rizijuwa wa wananyangu amba kaisika amba kula mtu ajirungu amba wae mtume wa Mungu amba babu wae kwelu mtume harma itarikh
choparamba ba wantu wengi wajidai wotume taizamaza mtume Muhammad neva paruha na mtantambo mlibwavu ajidai amba waene mtume wajao Babukaka na abudika mamwezingu subhanahu wa ta'ala wantu ilu ambade awatahua awavele amba ntumezahe awave dalili na idalili yue lazmi kentongo ilu amba wayewe keda atoshinda aifanye adarau wanadamu wuhukamba wafanye mfano yae na idalili yu Bijulu wana wana ana damu wanti pia amba orongolo amba imitume wavolo wa muajiza. Iri wa muajiza dentongo ilu amba wantu wangina wa shinri hawa uhuka amba waifanyi. Mana ntini. Iyo ntongo ilu amba ila wa harma ya ada, ila wa na harma ya kanuni ya itwabia, mba unu manada majufanyo ntongo amba wanyaweka wa shindo usifanya, bali Waya kwa dara waambi ya nahikaka msamina amba wami mtume Hana mfanyi morde zini ilu amba kwamba denshinda otisfanyi Basi baada rajua Amba mtume Muhammad Salawatu Rabbi wa salamuhu alayhi wa alihi Mwezingwa kambaz muajiza Mordez muajiza kavazwe mitume wabaki wanti pia Bivu ilu amba mtume Muhammad Wai kasa amba mtume wazama maorde mitume ya vira Mwizingu amba mojiza Amba utubaki mojiza taskiki ya maito imau Vuhilu amba utume wahe Kaiska amba uo Uka utume wa uantu wa kuanshi na wai hayuma ya asuri ya hitu Biwaye mtume zama zahe Na izama za jabada vavo, na stuji ubada vavo taskwiki ya mentu imao, vavo kaka na abudika amba umojiza wa mtume Muhammad, uke umojiza amba usibaki, amba kula wanadamu watojao, kula zama, na kula vahanu, wasona amba umojiza wa Muhammad ituwanu. Waya aveluwa amba rahmatan lil alamin, aveluwa amba waide katamul anbiyai, والمرسلين فبكا كان عبديك ما معجزة وكواجه معجزة وتوبكيو بس هو معجزة ودو معجزة وننيانغو ديشيو شيلي لو أمبا كوامبا ليو وسو شجوا هل دين الله كامبا مسافو معجزة ومحمد ديشيو شيلي شرونغولو قرآن Qur'an, shile shio beti shio sasawa na izio zabaki. Mana tini? Zio zabaki pia duniani. Zio zio zilu amba kwamba wanadamu wasifanya. Wanyu ujua huka amba ta zio zilu amba leo wanazo. Maorle itaore tane injila wanaswara na mayahudu walio nazo. Na wao tu. Okubali huka amba zibadili wa badili wa. Yode mana utuparo mbe taureta kaisi moja wale injila kaisi moja. Mana wangeza wafunguza. Amma yi Qur'an. Mwizingu subhanahu wa ta'ala. Arenge wa irabuzi vwa mana ya hui hafadha amba kavato ja mtu angezi au wafunguza. Arenge wa igaranti. Inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhu. Nyanguiza mamtume Muhammad. Qur'an ishuku, mwizingu arengwe garantamba yi Qur'an yu amdeni hafadhuo. Maana itaureta wanadamu waja wa ibadil badili. Injila wanadamu waja wa badil badili. Wangeza wa funguza kashaba kiziozo ambade zio mwizingu akazvelea. Na wizio zio zavira na wakatu wazo. Amma yi Qur'an, mwizingu avele shia yu binadam, ijueke de ishiyo sha wanadam, nyangui zama mtume Muhammad abathiwa,
taisukia mwiso ye dunia ini mzingu arongwa mbe Qur'ani wa mde nso ihafadhuo nyanguiza mazo ihafadhuo harma maumona za akil ije ipara wakati yangi wa ikenti harmashio taleo wana wawi hafadhi wanadamu ihafadhi harma za akil zao na maumo na msafu wa wangi wa utabaya mba wengi wa malagu ya maislamu wanayo na kula vahani ilu amba kwamba mwezingu subhanahu wa ta'ala dajali amba va maislamu wanadamu ula ambi wakana msafu inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu la hafidhu hifdhi ya Mungu hiyo ibaki Bivani Mu'ajiza wa Qur'an waliha Wana yangu I Qur'an Shile shiyo sha wongof Alif lam mim Dhalika al kitab La raiba fi Hudan Il muttaqi Qur'an shile shiyo sha antil Sha hidayah Shiyo sha wongof Mwezingu wa shveleha, shijeshu wongowe wanadamu. Mwezingu wa shveleha, shijosha nyese wanadamu inzia ya onzo hasasawa. Shambie na wanadamu amba na mfahamu dunian huno, beva suratu al-maghdubu alayhim, vana suratu al-dhalin. Bewa minsimta hani mdwingere suratu al-mustaqib. Iza ni shiyosha Qur'an itini? Hudan shiyosha wongofu. Yani Qur'ani, shotishio, Sha histoire géo, tishio sha mathématiki, tishio sha science, tishio. Cha elimu za bakipia la. Na kwa utoshi mesuifa, Qur'an isho shio sha ongofu. Shijeshu mungu, manadam harmazo ntongo za hepia. Harmazo zili wamba kwa mba dewae napsi yahe baina yahe na mwala, ajue na mnaha lazima ajwinge na mwala. Shumongo we, shimanye sa na mnaha lazima ake na ahalia, na mnaha lazima ake na wajemaza, na mnaha lazima ake na wantu anshuo na wawo, na mnaha lazima ake manadam, shuongo we na ubinadam, shambie wanadam ama mtufanyaje jetamke hawema, shambie wanadam uadili fuvanulio, shijana zikanuni za uvinga malago, zijambie umanadam, na mnaha lazima afanye taenshi, ammo tuma tume hahalal, Kula aifanyo yikambe idunge Shiyo shei Qur'an Shija shuongo yu manadam Shimto yu manadam harma izidza Shimto yu harma ujinga Shimjali ajopare maisha mema Idhani Qur'an Shio shio Befe idea shontin Wongofu Be Mwizingu subhanahu wa ta'ala Wakataron kwa mbe Qur'an De umojiza wa mtume Muhammad Aja ambia wanadam Aba mtuwa haraya mbe Qur'anini kala na wamibe asika amba Muhammad idaifanya Mana mtu kasma mini Muhammad amba mtume Wawasika huka mbe Qur'an Yue ila wana Muhammad ibe Habaska sahe Faatu bimithlihi Hana mje na mfano ya Qur'an. Tahaddi ya hanra ikariba. Yaani Qur'anini ipangi hana alif, bete, se, jim, hehe, dal, dal, reze, taye. Harfu zaldara deza panga? Ya Qur'an. Basna anyu tanyu mnazo. Ya alfabeti yo mnayo. Hana mje mfano ya mwore ya Qur'an. Baba hana jambi ya nadamu ambaje. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله نيكم نشاكا إن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا نشاكا نزوز اليوم درس شجولة مرموات ندي محمد فأتوا بسورة من مثله بس نمجن أنفانو وسورة موجة Na mwini matanganyye pia hoho. Wanadamu na majini. Ta umwisi wazi aya rongwa majini. Wa illa mtaatu bimithlihi. Ha? Umwisi wazi aya. Aja rongwa mba.
Wala kamtoja walan. Wakati ilu ambade awambia hukamba. Na mje na mfano ya Kur'an. Ajarongu ambaje. Kawajana yo wala kawatoja na mfano ya Kur'an. Biva vujula tuwasma Islam. Yandubo wasukamba rijuamba basu muajiza uliuharma ya Kur'an. Chungu nyengi. Diziluamba muajiza harma ya Kur'an. Nyangu harma mpangiyo wayo. Ata harma imana yo. Nazo ziluamba kwambe ya Kur'an de ajanazo. Mwisingu subhanahu wa ta'ala na wayelu amba kwamba daumbe ikaunin. Kula shintu shlio vahani ya kalazimu shike. Tashfanye hazie na mnalazim. De wayewaye apange ikur'anile arongu amba iharufin na ikevan. Kalimain na ikevan. Jumleini na ikevan. Weda apange ikur'an. Wabitali. Muajiza wa Qur'an wa harma zintongo pia. Hamanro nso mambian. Qur'an yika muajiza mbelza warabu wa kwa ishi na mtume Muhammad. Harma ibalaga ya Qur'an na ufasaha wa Qur'an. Yanibani kula mtume hivolo muajiza kufolo muajiza. Nantongo hilo mba kwambe kaum ya hidi wa kwa ijuwa zaidi zaidi. Wa aja wa darao. Wantu wa Musa. Wakojilu wanana wantu wa Masahir. Mwizingu aja mba Musa. Mwajiza. Mba vamtu wa tojwa sifanise na Masahir. Mba akorenga ntimbu. Ayibuzde tende hanyoha. Akorenga mwono hao zonyo. Mwoni mashfuba shahita hutu wa hunu sala. Mtu maisa za mazao hika mba. Vaka ilimi ya utwabibu nyengi timambian na humambian. Mwizingu wa jamba mojiza morde zizo. Makoti ya tamtu afa kumbrege zero. Akupara antuwa liona mawade amba matwabibu pia wa shinriha. Mba unu kato vona na ako jamvonesa. Akupara tana antuwa eneha. Aja wajalia waparashkal. Basi warabu ntongu wakanae wako jiluwa nayo. Izamazo wako jiluwa na amba wawo antuwa ufaswa ha. Harma ya lugha sharab. Wantu wa balagha. Basi ntongia handa mwezi ngwe ifanya. Ajaalia huka mbe Qur'an harma wa vande uo. Idara uwarabu wa izamazo. Na uwarabu wa jabaada vavo taleo. De harma wa vande wa ufasaha. Na ibalagha ya Qur'an. Bamta torongwa abaswa stu warabu be. Na vavo. Mwajiza uwaka de wa warabu basi wavo wasihatu mwajiza jeje. Bintan mwambi nituwa mazizo kweli. Iyo fuvu mengonu malfuvu za mwajiza ya Qur'an. Warabu kiasilu wa kwamba de wamrema Muhammad. Wambuhudhu. Wawana nawai. Harma ya alimu ya woyo. Wa wakama padere walbavu harma ufasaha na balaga. Morde al-Walid ibn al-Mughira. Na uwo kakamdunga Muhammad. Wakatenda takie Kur'ana isifu sifu ambaziba kita leo. Na uwo de mtu waka shekhi mlibavu ya warabu. Wa ala kulahal. Tani mambinu hukama. Muhammad da indrita ako sifu lwa na warabu wakana waya mba. Awumre mama sahiri. Marunguza hamo ya rongowa. Ikurani ya hiyo mwesoma. Yo kama orma sahiri umgia mtuwara kama kio nita angia harmo iroho. Wasalia wa mambia wa mashahiri wa mtuwa mashahiri tu. Manantin, mana marunguza yu kayaka sasa na marunguza wakadzie wa hukamba wa renden. Wayakie. Bivabu titombo ya hadithi vavu maana wa stuwarabu mtuajuosha rabu zizo kwelu. Amoso mei Qur'an daonao ifarku. Baina ye Qur'an halu ya pangwa na halu ya fanyishiha. Na ziyo wanada muazangiha. Bin
tandongo entongo ziliomba kwamba wasi na wakavojana na wameso watokubali ambazo muajiza mengoni muajiza za mtume Muhammad. Qur'ani vingiti vingiti ngo nyingi vinga ilimuda do muajiza wa handa we Qur'an wanenyangu do kama Qur'ani je rongo antongo ambazo toja zihijiri rasaka za hijiri ne kwelu zija zihijiri yani ntongo za karibu ambazo toja zihijiri si hijirbe be Qur'an arongo ba esto hijiri namna yin kwelu zija zihijiri wa muajizat muajiz yani wani vana dabu dunia vana mojo horongo antongo are me hisab zahe tarongo ah Vatso hijir ntongo kada. Marre tsojo hijir es hijir. Karl Marx sakarongwa hukamba beramzukundu ya communism ito he ya Paris. Ya poro he ya taleo. Parika ya poro tendeha daula ya communism. Msiju wa marongozi ya nampoleo waka ya rongwa. Riju wa mwiswahe vahani ilo makwamba de awaswil. Au Hitler. Idhan vana dam dunia nvani. Boju wa rongwa tongwa mbasto hijir. Neka za jahijiri. Basi Muhammad wa maajiza mlibwavu wa anda iliwamba Qur'an da irongwa. Aja rongwa ntongo ziliwamba kwamba. Zito jihijiri. Wala antu kako henta mbakoli zito hijiri. Ya hana nsimto lian hadis. Umoja mengun mwana nye wabahi wa Muhammad. Arongolo Abu Lahbi. Kuma nye wabahi. Be women gun ma wantu wa madibu Muhammad. Amba Muhammad ya koka maenda para wantu was hadis na wa waswele za Islam. Akola aja wa viru wa ambia he wanyu. Sabu wanyu ujwa mba wado umana wa manyangu. Wami nisi mjwa rahana wae. Msende mamdungishia mamvulishia wabezu warongo pi ya zizo ntongo tiza kwelu. Vantongo yuhudza umorda yu. Hudu mwanyi wabba. Amadibu mtume katomwe zingwa jashushu aya harma ya Qur'an. Tabbat yada Abi Lahabin. Watabbatu mwiso ya Qur'an irongwa bajit. Sayasla naran. La ilaha illallah. Na vavo wado umwando ya Qur'an. Yodu wakati mtume aka maka. Qur'an ije irongwa bajit. Imli hijabu lahabi. Umwiso ije irongwa sayasla naran. Amba umuswahi atufakafiri na ifakafira sunutula moroni. Waina mraa, wa mraatuhu hamalatul hatab. Waina mtumshewa. Yani Qur'ani irongwa na mnayubi. Na wakatu uvavu, wantu walio makamba dikawa mwamini Muhammad Morda Abu Lahabi wa waka wengi. Bibaada uvavu wa shahreden. Wasilimu. Amma Abu Lahabi wa Qur'ani nyangui mahaya handa ya Qur'ani shuka na Qur'ani irongwa baje sayasla naran nan maavavo atufa kafiri na ifa kafiri ndatu luharuma umuru wane yangu msona jeje kiasa Abu Lahabi aka na iroho mbovu na usilamu aka na roho mbovu na mtume Baada Qur'an yashuka tay Qur'an yajarongwa mbawaya atufa kafir kato silim ahifa sendo tulo moron msona jeje jela bula baka pare fikra aka para aqil sukumengo masuko imashe meleza maka hi wantu namuje namuje beti na za humwambian tawantu hijumliha aje imia wambia ukamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah ye yatojwa hijiro katojwa yatojwa morhala mbavo antu wengi wenda wenda tawana na Muhammad bebaada bavo washarelen wasilim tongo yatojwa hijiro katojwa hijir basi msona jeje jel Abu Lahabi afanye tongo hiyo baada zama jambia wanadamu hana mwangali Qur'an ya Muhammad aja mwambia nambari wa min tufa kafiri. Na mtamle woti silimu ya nbavo tifa kafiri wala tuenda na tulomoron. Wananyangu halwa ntongu ya tuangami josla mordeyo. Halwa ntua topara hoja ya huwa no silam mordeyo.
Be Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amumba Abu Lahabi ashushe Qur'an ajua mba Abu Lahabi atoba kikafiri tafe kafiri ndongo hiyo imjali enda tulomoroni wa illa jela kasilim katu wanana usilam tuka wanana usilam idha niyo wa muirenga dahar wa muirenga dalili ya huka amba mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa alihi mengun matongo azirongo amba sto hijir na Qur'an azirongo wa deo yo yo na yo ya tojwe ikasila Abu Lahab awanana usilam b msimambian hadithi yangina harmai zama za mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa alihi dawla ya na dawla ya furs na zoska des dawla rubovu dunian ware menko rubaina yao tongwe jali ya hukamba dawla ya furs ishindri dawla ya rum na ma furs wakatuo vavo waka watu abudu moro yani waka mamushrikin Namarum mazao waka antu wa nasara min ahli al-kitab biwakati nkonro iyo ya rema taihabari ya jaukaba mamushirikini wa shindri ahli tawhid tongo iyo ijali ya makafiru wa maka wa kwadibu me islam wa hiwa mbiya hukamba msikia rum tau wa shindri waho basi mtona wasi na wadu wajirungu wa mariwa wasamin mungu morde wanyu Netanyu mkia wabuduo masanamwe mba wawa shindri. Basi mtoona ntongoro tumfanyia novane mtoona mba wanyu ne ritojari mshindrin. Basi wakatui habari yaja mba rumu ishindwa. Qur'ani ishuku. Guli batirrumu. Alif lam mim. Guli batirrumu fi adnal ardh. Wahum min baadi ghalabihim. Sayaglibuna. Katu mwizi nguwa rongu wa ntongo muhimu. Fi bid'a sinin. Yani wudu wakati ilo mba kwa ba dawla ya rumu ishindwa. Yani wavo dawla nrubavi ya shindwa. Yani wavo jeshi ya hepu hanguvu pia. Mwisingu subhana hata ajarungwa kwelu. Gulibati rumu. Dawla ya rumu ishindwa. Mushindwa. Tena wa shindwa di hauswa fi adna al-ard. B. Wantu wao wamimu. Na wao baada vavo sayaglibuna watoja waja wawa shindre furs. Wakati nti? Fi bidha sinin. Harma baadhi ya maha. Harma ilugha sharabu kalima ya bidha ya itulwa. Yani yoka baina ya ntaru taupara shendra. Yani yorongwa bidha sinin. Yani baina ya maha miraru taupara maha shendra. Ilazimu intongo yu hijiri. Wakati ilu amba kwamba, timambia ni dawla arumu, jeshi arumu ishindwa. Na jeshi rubavu morde yu, ushindwa uyo hukamba, iji ita ijire kebeshe, ijire ngeleze. Ita amudza, ita hanamali nyengi, ita na ilimu nyengi. Bizi hijiro kaza hijiro. Nizaja hijiro. Katuwa vira maha sita vana watu rongwa maha saba. Bizo mwezi nguwa zirongwa zizazi hijiro. Wahum min baada ghalabihim. Sayaglibu. Baada wa shindwa watuja wa shindre. Zija zijir. Wene nyangu msona jeje. Baada Qur'an ya rongo entongoyo. Jelika zaka hijir. Kavato kantuwa jatiasha ka usilamu mwambia Muhammadi. Faurambia amba harma bidho wa sinin. Yani babu itatimaha ya parakumi. Wanasara ato shinda mafurs. Na sitara varsona entongoyo ka hijir. Be hijir o ka hijir. Wallahi l'azimi je hijiri. Fi bidho wa sinin. Ou mo'ajizah tu mo'ajizah. Muhammad aka jwa jeje. Aka jwa jeje ya hukamba. Marum watu shinre yendo wa shinre mafurs. Idhan, yantongonsan mwambien. Dokaba mengon mantongo zilio harmwe Qur'an. Vantongo zilio amba kwamba zigibu zito jazi hijiri. Na Muhammad aka mbiazo wanada mamasto hijiri. Na ujo za zijiri. Yani zo nyengi. Wakati mtu mbako ambia maislamu, amba
Wantu wama kawaobada watu wa mujirto wa shinra ritoregea kati mwezi ngu subhana wa talaja ambia mamtu ingia maka na nyumamea izinyele au wasalia wadukua zizu pia njongozi ilu amba ikurana zirongu wa vaka na antu ilu amba kwamba kujidisa kolisto hijiro kaza hiji lisu ala jubavu duka ama njongo mordezo ikurana zirongu wa jel kaza hijiri hali kavato kantu warongo amba Qur'ani ya ntambo watorongo na antu ingu watoi vahak bezi ntongo zili amba zahar maigaibu Qur'ana rongo stoja zihijiri baanda avapu zonti pia zihijiri wala kavuta moje ilo amba kwamba kaya hijiri idhaniyo majiza mengon maz majiza za Qur'an bepo nijuwa amba leo khasatan mashababi Mengon mantongo zili wamba kwamba de wazba udaraja zaidi zaidi na huskubali zaidi zaidi ni zaile kiana na zailimu na maisha ya wanadamu na babo dovanu ili wamba kwamba rsija ruwene ambe Qur'anine maajiza kwelu ni Qur'anile Muhammad tida ifanya De kula harufu vanu iliyo mwezi ngu daitia kula kalima waida atahuwa manaike de kalima ini. Mengon mantongo Qur'anaja zirongo wa tongo zaile kiana na ilimu na ujuzi nyangu haru mwezumbe zahe atajula zinafsi zahe na maisha ya wanadami iliyo mba kwamba diwa yanshu. Hamanro narangale dizele kiana harma ikawunu. Wana nyangu zamazamtu me Muhammad. Harma shivande shanti. Kavasi mtu akojua ntongori zijua leo zele kiana na lijua na umwezi na iarvi. Na zinyora zangi na zilio hawani. Kama si mtu akojua mbazi kwenu za strongo zilentini. Wasi leo, alhamdulillahi rabbil alamin, harma ikarni ya ishirini, ni khasatan, ni ya vira. Ubinadamu inre mbeli, harma ilimu nyengi, teknoloji nyengi, zenre mbeli. Harma ikarni ya ishirini ya vira. Wala kazi ya leo ringi harma ikarni ya ishirini na moja, na zailimu senra mbio. Bavana zonu warongo amba ubinadamu haluenda mbeli harma ikarni ya ishirin ushindu ubinadamu haluenda mbeli kabla ama alfu basi ntongo nyengi wanadamu wako zijueza mazamu tume Muhammad wotisirongo amade warabu tu waka harma jazira la Arabia bedi harma ulmengu pia tungu zilikiana na ikawun amba juwale jeje juwale lpangi ya antin lade havi ardu ini jeje yade havi wahiwono ukungia wono mtana uja wono umwezi wono nyora uku tungu zini pia kakosi juwa amba zile zila havi leo hamjarabame ngirene tarizi juwa siu juwa ntongo nyengi ilo amba kwamba taharma darsi za viravani timwele janizo Beli suala. Qur'ani ilagu wa ntongozizo mara nyengi. Qur'ani ilagu wa harma aya nyengi. Zaile kiana na ardi. Na huku na mtana. Na lijua. Na umwezi. Na zimbingu. Basi na mangali. Maana ntini ilu wama kwamba tale oze alimzae ndambeli. Kavaparwana mba alimuzo zija zitowa nkosa moja. Yazozi ilu wama kwamba Qur'an de ayirongo harma za alimuzo. Yude imana tamwezi ngwa rambia Qur'an inamba wala ukana mina andi ghairi la. لوجدوا فيه اختلافا كثيرا
Leo jeli Qur'anini ika min andi ghairi Allah, ika ilawa na mtu wangina tile Mungu, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, basu watu para ikhtilafu nyengi. Yeno watu para ntuongo zire mana, uzasalia kulu, uzasalia ntambo. Be wana nyangu, halu teknoloji zenda mbeli, siyansiye enda mbeli, ili muzambali na bali pia zenda mbeli. Kavaja ntuongo ya jahayaki na mba yende kinyume na zozi lomba kombe Qur'an de azrongo. Bon serenga aya moja ambalabda itorjali ya rielewe zaidi hukamba mwezi ngweda akota huwa tazharufu na zikalima leo ronti pier sijua namna huku na mtana ufanyishia ronti pier sijua hukamba ardhi ni leo liovan ini nyora burburu iliyo hawan izinga uhaula ya nafsi yayo suku moja lera 24 na harma mbuzdio yo defanyishia huku na mtana ambaje uvandre ukamba ukabili ilijua ukamba babu wantu wa mtana na uvande uko nyuma mwalijua ukamba babu wantu wa huku huku na mtana wa hizinga namna hiyo yudi ina mna hilo amba kwamba ya elimu iwasu leo irambi ya nazo de school ihukamba ya ardhi ya tuin nyora burburu yani yonto ngwe ilu amba kwamba zama za mtume Muhammad kabasi mtu akwejua wako ifikiri wengi wanadamu wakaujumo shifane shanti wakosi kambe ardhi nuyo bata nunda tundu babu batatu beke skamba uyo ireten amba buruburu morhali nraelewa bina mje mangali wakatika amba mwizingu subhanahu wa ta'ala harma aya rongwa amba yukawiru layla ala nahar wa yukawiru nahar ala layla waida zingisao uku harma mtana azingisa na mtana harma uku na mnami na masikili lomba kwamba denasoma zaidi zaidi i aya iyo tijiti samba maana ntini mwezi ngwa rumia deifia ili ya kawara de huzingisa wanyujua mburu shintu buruburu harma ya lugha ya sharabu yorongolo wa matini kura harma ya lugha ya sharabu shintu buruburu yorongolo wa matini kura yudi mana ukiambata mburu ya futuboli yorongolo wa matini kura tel kadam mana uyo buruburu wakati ilu amba kathaka mtu akufikira amba zo kwelu ni Qur'ani tuyeje irambi amba mwezingu da azingisawu uku ulawa uku ujongi ya mtana na mtana ula mtana unji arma arma uku arumye kalima ya kawara minal kura wananyangu halmu sfikiru hukamba wakati ilu amba kavasi mtu akojua mbezu mbezi nzajeje va mtu angina atoja arumia de kalma ya mburu de kalma ya shintu buruburu sho la ujelti de mtu ilu amba kwamba aumbu ikaunu aumbu na imezi aumbu na ulijua yani habana ya ngina mwezingu subhanahu wa ta'ala wa aumbe ardhi kalima ya kawara iyo irumilo harma ayengina wa idha shams kuwirat azrum ya de harma itin dozos nyora zahe zos liyo hawana lijua basi hukamba vaviri zama wanyu jomba taantu wa handa wa korongu wamba ardhi ni yoburburu ya hawani wanyujua mbavata wakaenrata wafungwa vata yanu khaswa tanu wanaswara zidu wasma islam wanaswara wakaenrata wafungwa tulwa na shivani mtu handa harma usilam baada aki ya wanazon watafsiri fetez ayazo deizama za umana ya waharuna rashid al-ma'mun wakataka mfalmwe dola wede mtu handa jarongwa mbe ardhi nburburu leo mamuso mastafsir za hale tisirongwa deza leo
wamuja mbostafsiri yukawilu layla ala naharu. Wahisha wasurumi ya skalima hukamba waidati ya uku haruma mtana atia mtana haruma uku hahurumie yaani kalima ya kawara minal kura wasirongo wa hukamba mwizingu subhanahu wa ta'ala avenza ajidze uwanadam nyangusku iyo tongo zinrizi juwa oleo de uwanadamu akilzao na izamazo labda jelu wakambilo tongo zinrizi juwa oleo labda watoka nyusha harma Qur'an harma uvande uo mwizingu ana aya surati ya sinarongo wa maje wala laylu sabiqun nahar wenwa katala gwaraso mwezi ne ardhi nalijwa washamsu tajri li mustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wal-qamar qaddarnahu manazila hatta adaka al-urjun al-qadim lash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar wananyangu wala al-laylu sabiqun nahar maana fountain yaani kausi uku ambao kilia mbeli mtana. Yani maana about it? Na mtana kawa kilia mbeli uku. Yani maana about it? Yaani maana vavo ukuwa hiparuhana wakati de uovo na mtana ukamba wavavo. Na zizone zili wa maalimu lewaja skubali. Vanika iskamba wakati wa hija wantu pia uka uku. Au paraka tabantu pia wa mtana la vanirli u vanambara ujun vanwa wantu ilu amba kwamba wasali sala asubi vanantu vanwa salwe kama ya maharbi vanantu alesha vanwa antu wali amba vanwa wa minui vanwa antu wangina ambara 2 heures du matin wa hakadha wananyangu i ardhi na mnaizi nga uhaula ya inapsi ya yole rashirin na nehar masuku yudi ifanyo mtana na uku basu wakati mwezi ngu subhanahu wa ta'ala rangwa wala laylu sabiqu nahar wala kaiska amba uku kili ambeli mtana yani mana vontin mtana kwa kili ambeli uku na imana vavo zintuzo zombili zavavo wakati de uo idhan yukawiru layla ala nahar wa yukawiru nahar mwajiza de hukamba mwizingu atahue de ikalma ya vinga ikura ya vinga uburuburu yani nsilagu wa bandhi zando mwazelekia na ili mana nsiju wamba leo mashababu wengi wawenzo kubali lezili wamba kwamba de ili mazirongo na mfikiru wananyangu harumazama mwode zama za mtume Muhammad. Muhammad ajwa jeje. Jeli ikamba ya Qur'an weda ifanya. Aka ajwa jeje wafikiri jeje. Amba kwelu. I ardhi ile burburi ili hawan. Umezi burburu ili hawan. Lijua zile moro. Zile gazi za moro. Njongo zile pilo amba kwamba ya Qur'an arambia zotoka amba Muhammad azijua jeje. Wananyangu leo. Taleo, vawantua kanyushei hukamba ardhi ya hawani na oyo buruburu. Taleo, taibada ilu amba manada maende hawana arengeta na masanamwe. Arenge na mafoto amba siona. I ardhi wala kabasi mtu ilu amba si kanyusha. Ni taleo vawantua ilu amba kwamba washara ya. Ni ilu amba tiyo ina maha alfu wa arbaamia na. Ni Qur'an yeje rambi ya ntongozi lomba kwamba leo ya ilimu dahenda hizi juwa vasa. Idhan harma ika unwane nyangu leo manadama si juwa ntongo nyengi. Be ilimu ya heva hanuenda tayapara. Kavasi mtu aja arongo ambe Qur'an yanyu irongo wakaza. Na ikwelu ya alimu lewe sirongo wa katha. Yuka hivu wala kaito hijiri. Mana mwizingu aumba ikawun. Mwizingu wa mumba umanadam. De waira samtu ilomba kwamba da apanga ikur'an. Afanya ikur'an. Ithan vaslota na mtu ajitaabisha suku. Amba tulambia jopare. Ikhtilafu. Aparentrongo zilio na kontradiksyo na zo zilio amba kwamba. De zilio harma ikur'an. Waiparantrongo basu topara amba labda igalatu ya harma ya alim. Mana ta ya alimu ronti piyo suju wa huka amba uyo inra.
yahe venu hazedi zedi vantongwa mbana zonu watozorongwa lewamba de halin veivira wakatu ajopara mba halera kasika zile tide zikwelu bezikwelu zangina itenu wanenyangu zorongoa zaele kene na ilimu na Qur'an uzo nyengi bibandara rala wa hawa narije harma mumbio wa mwanadamu nazo mingoni mwa maajiza za mtume Muhammad wane yangu harma izama za mtume Muhammad kavasi mtu akojua amba mwanadamu wayo ufanyishi haje je taja tendi ha mwanadamu kavasi mtu akojua wala kafaka kata ya elimu ya hukamba wantu wa kutunda zozi muhijiri ya umanada mnyangu mtu baba ata mtumshe ata jwa ila manada mulija lfanyishi ya ta atende ha manada mtata ala dunia hunaja atende ha manada bali nso mambiani amba izama zavira takabla maha thalthamia au shashira hana vavo matwabibu tsani wave wana mwadzise matwabibu wa dunia tidi wanadamu li wastaarabu harma ya ilimu ya utwabibu matwabibu wa dunia wakasiki amba asli ya umanadamu umanadamu mtiti akawa harma imani ya mtu baba Yani mwamoso malewezi yozo utwabibu. Tale uwe hingi internetu utopara ito ngoi. Yaidi matwabibu, yani wako angyezi yozao, wakawa yele wambaje, mbayi asli ya umanadamu, ule madama anadamu ati mnyangushi tuwa shahed, taimindu, bimtiti. Wakailewa, mbayi hudzayo la wana na amaji ya liarongo la umani, Bezi ijiri wakatika mtu mama parana na mtu baba tamanada majafa nyishanti kabasi mtu wakojua. Basi ya matwabibu ya dunia. Tide wantu wangina. Bide matwabibu harma izio zao. Taleo wa hingia ustaho topara intongoyo. Waka na sura ya hukamba mwanadamu wae wae. Maza wae ule mwanadamu afanyishi haatim. Bimana amba. Waka wakore matei Qur'an na urongwa me Qur'an ya nyirongwa harma na damu ila harma nutfa jate ni alaka jate ni ya mudhuga jate ni ya idhama wa na ikwelu wawakorongwa halo asli ya umana damu mazao ni umana damu wakamwe alio harma iman tumabe niyo kabla mami ya tenu wa hamsina upara thalthamia matwabibu wa dunia pia wakasiki ntongoyi beleo kasa tanharma ikarni ya twin yangula wanne ikarni ya vira zile zile wamba maktwabibu vujana de wakare me Qur'an leo de waja wazkubali wazdunga ata baadhi ya maulama u matwabibu duniani wastaha makungumanyo ya shutwabibu ya shudunia wakubali ya madzina i Qur'an ava zimarahil mwanadamu afanyishi hao zikubalishi ambazo de zimarhala za asu. Na babu mtu kaliaradhi ni mwambie ni zozilomba kombe Qur'an arongo wa ritaheri juba Muhammad ajwa jeje ntongo zizo. Haldi hayo akili yahe. محمد يلو مقوم ويتو سوما كاكو جوا سوما هو الذي بعث في الأميين رسولا من وياك أمي يكا إلا تري هل يتو جوا كامبا السومو فهان تيو إزا مزاي كافتام تو أكو جوا فهانور تار رسولي ديفافو أما نشونغو زينيزي لو أمبا ليو يعلمو بعد يعلم يجانجي أمبا يسرمي نزانا نزومبو Wende tawawasil harmazo Muhammad ajwaje jentongozo Hamando mtu mwambia Nwani manada mwefanyishi hajeji
Manadamu mtu baba anaharma umwili wahe mbia mbili. Chaibu wa muhukama nrongwe paru wantu wa juhe, wantu rongwa mbia za nkwenze zahe. Mbia mbili zizo, zo maori uzini. Zo uzini rubavu. Kula suku, zifanya wana nyongwe nyongwe watiti. Supermatozoid. Alka inul manawi. Kula manadamu mtu baba. Anayu zini zo zilu amba. Kula suku zo toa. Na yi mtoshenu wanyu hukama mjue. Amba manadamu mtu baba uo. Mwana majime ula rongolo mani. Mwana majime shteku. Kiasia hiwa ingi ya harma sutu ya kafe. Ahimla wa manadamu mtu baba mara moja. Wayo vinga kiasi ya zinyama za para 300 milioni. Vanaana zono rongo amba zoju wa hinda taspara 500 milioni. Yaka in manawit. Supermatozoidi. Idhan mwezi mwa humbia. Izini zosifanya wana nyongo nyongo. Manadamu mtu mama vahe. Mwezi ngu amjalia jamba wae na nambawa mbili. Harmo umwilwa. He hafarku. Ambazao manadamu zini. Manadamu mtu baba zo ufanyishiha. Kula suku. Biza mtu mama. Zunyangu adzwala adzwala nazo kame. Yani sha mtu baba towa osho ufanyishiha kula suku. Ama shu mtu mama towa utamana aja fanyishia. Nyangu vale au mba atavala adzwala ukamba madzawai anama flera yae ya yokamu. Yani vani kula mwezi umoja. Shumbe mtu mama dakaona bahati wei hukamba amire. Wei mirajeji. Dukamba haruma mwezi mtu mama mauri haufani saantu waelewe. Mauri anazroa izi. Kula mwezi vatuwa imoja vavo loto wa chishirongo lontini ovul albuwaiva yani tojua rongwe mori mwana jwa imtiti mtu mamada mto wao wai kula mwezi mara moja mabuwaiva wadala wao basi lpanza lilio hukamba mwana buwaiva wadala wao vavo. Ne kazi hijir. Amba mtu mama uo harma lpanza lo. Aja parana na shumbe mtu baba. Mtu baba atowa imani. Harma imani ya mtu baba ile vale wanazinya maona mwambia namba mimilioni na mimilioni na mimilioni. Waola ambio wazungu haibuweva ya mtu mshe ile. Bila shaka wantu wao vavo oka akasasa wanazinya mawao. Wawenza nguvu, wakaka na nguvu. Wawenda wavota wahenda wapara ibuweva ya mtumshe waenda waizingiza. Wavu mwenza nguvu rana mnyawa aliona upesi waedwa handa renda nuo. Angiyao. Hufanyishi ya manadamu haushashi matuabibu orambia haushashi. Ilazmika mbavasparu wana haushashi. Million kuminansanu. Yodo ushashi. Ikamba wende tawapare buweza ya mtumshe. Wezingize vauto mwenza nguvu angie haraka. Ahingia vavu wanyawe pia wakamba rende nwaregia. Na baadhi za wakati ushindo para mbavangia na wavili vangia. Yede ile ujali ukia mbava mtu amira waili au. Be wengi wantu mama. Uo mwana nyongo nyongwe. Na mwana nyongo nyongwe uo. Wamota haumone leo wantu wona sana mwela. Wayoka na mwana shitwa kana mshia. Zihijiri wantu. Wakatika mwana nyongo nyongwe wangi harmwe buweva ya mtu mshe. Ojo dunga mana wavu. Wafanya msafara. Tena msafara munda. Washina maluja mengi. Tawende wangia harma mwana timbo. Timbo lolo rongolo uzao.
wahingia vavuendo ademezi nkura za uzao, jwaila mwanadamu landri saufanyishia. Jwaila mwanadamu landri saufanyishia, mana vavo selwili senda za yedevelopeha, za hangezi hakula ntongweje ya ifanyishia. Bismarahi li ziluamba, wawe na wamde razvirantin. Walakad khalakna linsana min sulalatin. Mintuini. Asli umana damvanu wa sirla wa deharma altove. Bakuwa tu adama umu hantin? Hatove. Be. Maana mwizingu wa rongu wa tawasa mbarila wa harma altove. Deivu amba wa babatu na wa mamatu walisha hula shala wa harma altove. Shahula shode shawava. Izintu walio na haja na uzu. Ata imani ye ije. Ata ika inmana we ije. Spermatozoidi zofanyishia hulawana na isha hule ilu amba kwamba dewashla. Basi asli umana damkwela lawa harmaltovi. Walakat khalakna linsana min sulalatin thumma jaalnahu nutfatan fi qararin makin. Marhala ya handa wauka nutfa na inutfa de wakatu ilu amba kwamba ika in manawi yende ipara na neibuitho ya mtumshe babo de wakati kama irongo lanteni. Nutfa. Yede inutfa antu yirongolo. Wakati ika waparana, inutfa yantu yeyende, ingi ya harma uzao. Katomu zingu wa jarongu wamba wahilava vo, wajo tende yantin, alaka. Tumma khalakna nutfata, alakatan. Alaka yantin. Yani uo manatono wa damu maure andri sahuma. Al-alak u manadamu. Ikra abismi rabbika aladhi khalaka. Khalaka al-insana. Min alak. Amumbu manadamu hantin. Alak. Alak deyi. Be. Yutakei homo. Iza maze ala kazo kazika wawo. Wahila wawo uja harma za mazi rungolo nteni. Mudga. Mudga yani. Manadamu wawo wayo uja. Atendeha. Mauri manashpumbwa. Wanyama. Manatono. Yanu ula harma manadamu mtiti. Ujote ni hantini, mudhoa. Ujote ni ha moruma na nkongono wanyama. Baada ya mwizingu ajarongoa, ajabu zamana kongono wanyama uo ila idhamin. Thumma khalakna mudhoata idhaman. Aja hufanya mubwa. Ojo tende harabu zintini. Mubwa. Fakasawuna l'azama. Lahma. Baada umubwa waja fanyishiha. Na babo ukamba babo madzei surane isenda. Mwizi waja pindisa mubwa uona nyama. Liuma ulama uorambia hukamba. Subhanallah. Iparwa na hukamba. Seluili za mubwa zo za handra kabla ya seluili za nyama. Na Qur'an isra mbia mba umubwa iparwa na kabla iti. Ya inyama. Fakasawuna li'adhama lahma. Katumu zingwa jara ungo maje. Thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanu al-khaliq. Maada vavu ajara ungo thumma ansha'nahu khalqan akhar. Rijari mjaliya ajati ndiha khalqan akhar shumbe shangina. Yani vavu kamba alawa harma yushumbe shaushinyama zmarahili zahara zile
Yaani wayo ukama ordezi nyama zonti pia. Bahija tapara vavo ukama mwezi ngwaja mjali ya tende hashumbe. Wana zonu warongo ambavo devana ajokao. Ifaru kuhika baina yahe shumbe mwana damna zinyama zangina. Idhan wawe asli ya humana nyongo nyongwe. Kana waka tukamatwa nwa damu. Ujo tende ya mwana kunganywa ya nyama. Ujo tende ya mba. Ujo mba ujo pindwa nyama. Kato ujo tulwa istura ya mwana damu. Ujo vudziluwa iroho. Utende ya mwana damu. Ukahar maltimbolo. Su mezi shenra. Unenyangu. Leo mwehidisa ama tuabibu. Na muamjise. Hali ya ilimu irongo antuonge yangina harma umumbio umanadam ambatide uyo uyo ikur anayirongo wa. Kabasu tuabibu duniani atosubutu arongo amba aha manadamu ikaviri harma zmarahilizo. Halu kama ikurani arongo ananyangu. Yudi halu pia matuabibu leo wakubali wamba yudi inamna manadamu afanyishi hao. Banda vile smurjise. Muhammad ibn Abdullah ntongozo azijua jeje azijua jeje msukira mba zamazo va mtwaka afanya operation akako paswa wanadamu ntumama hiwanga lamba van madamu ifanyishia jeje a leo twana tendha chipumbwa sha damu a leo twana tendha nkongono ya ya nyama leo twana zipongozo zika. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا جلي قرانين وننيانغو ايكيلا ونمتوانغي ناتيدي ميزينغو بس حرمي قران واتوك اختلاف نينغي وننيانغو لو منادام ويجوكا مستعربو اتاسانغي هزيو na mkinisha mengon matu vanu vantu wangi hazio. Basta mtu wangi yeshio shahe, arumye akilia hashangiha, na ipara wakati wakati ujovira maha mahamili miraru kumi hishirin, wayo ujwa hukamba atas badil, marangabu nirakia wantu ndawaba dili skalimana. Churi shio shahe we mwenye wa shangia, wejo para akili yangina, ah, buran rumie vani tongi yangina, buran rumie kalima yangina, buran rumie. Bihali Qur'ani yangu ya shuka ibadiliha. Wene nyangu ya Qur'ani yoti ya Muhammadi. Jeli ika ya Muhammad. Dira tuta ajabamba basi Muhammadu na juwaje jetongozi. Wala musdalama timambia na amba Muhammadu waka ummi. Utimtu haporo kambeli za fundi. Waitaldzina lahi lahangi waka kujua lsoma. Ambilo angie dina lahe. Na ika kujua langia. Bimwe zingu da msomesa aja atende ya baada wafufundi. Waladhi baatha fil ummiina rasula minhum. Yatulu alayhim ayatihi wa yuzakihim. Wa yuallimuhumul kita. Aja atende ya muallim. Amba ida asomesao. Bi wakati ntini. Na halimtu kafundi kwa kama nashoni. Be Muhammadi kaporo kamana shonu wa manadamu. Akamana shonu wa mwezi ngu subhanahu wa ta'ala. Muhammad kaporo kamana shonu wa manadamu. Mwezi ngu da msomesa. Akonvel ha Jibril. Aijay muambi ya strongozo pia. Alamahu shadidu lkuwa. Wanenyangu harma ikur'an. Aya za ilimu morezo nyengi. Mambia ntini nilishe ntini. Wanenyangu mto mambia ntongoja voka narsiregi hawani. Mena zo mingoni mwantongo zilombo. Komba lewa ilimu dazijua vujana takaza kujilwana. Zimambia narmadar siya viravan. Amba harma yi ardhi vasmaku. Yudi ya jali ya tawasirazi ya ban.
yedeja aliamba mshuaru wangu nundi novani na hulisha usidumba de monti because heya hawani. Maana vasima kuharma ya ardhi de vurao izintu usishuku de monti. Basi sima kuyo leo wanazamu wanazonu wenyewe ilmu alfalaki uwi hasibu amba yyo sasa amori ngujo benguzo zilu amba mwanada marende weka zono. Na yuntu kuyo amba Qur'ana irungua amba aumbu kalaka samawati aumbu zimbingu be ati amba je bi ghairi amadin taraunaha sipu ya nguju amba musizona sikialo mzingo rogo yani bimana manguju sababu bihali msizona waka msizona sipu ya nguju amba msizona yani nguju zo sababu yani leo mchingo wa huka amba zinyora za hawani kule aslunga nzia yahe. Leo elimu ithubutu amba hawanu oho vata mahaburi ya zinyora yanba ni nyora ini ini morde ardhi morde talijua leneli na sukule ltojalkome enerjialo ltofa yanwe tokado umwiso e dunia tu yanba ni kaunu ni ya mungu inu wanenyangu halo mzingu haifanya yan morde umanadamu wayo zwala aenda hirengelea tajo kemana mtasha babake na zguvu tajo duge teikauni ne yo duga basi haru mazinyora zilio winguni leuwa na zonu waende tajo wa hukamba rabuzi ikauni yo inratu wa inna la muwasiun wasui yo Qur'ande hirongowa meikauni wasui wasaisha tu yo angeze hatu bihawanoho vamafuko. Yani maurizi sima zake nsamba ayo mahaburi ya kula nyora ya duga. Yoi ronjaru masima so hivi nguwa babo karishi vahanienda. Nazizo ntongozi lomba kwamba mwezingu de asifanyi. Baswana nyangu aya nyengi de zalaguwa ntongo za ilimu za siyansi na ntongo za ustaarabu mwengi. Amba leo manadamu dazijua bali nto mwambiana amba vani. Vanyengi ziliomba tawasiri ya nshuwe za maza teknoloji na siyasi nyengi nkarsi juwa. Bewa watojo wasi juwe. Yudi mojize Qur'an. Amba halo mwezingu apanga Qur'an. Aipanga. Aipanga na mnayahu kamba. Kula wantu na izama. Watoja wajipare wanazo na haruma Qur'an. Walaka ato parankosa. Haruma Qur'an. Navanika basu wantu waju wao umojize Qur'an morde wa wanazon yaani maulama utisrungwa maulama wa din kula mtu na alimi ya innama yakhsha Allah min abadihi al-ulama yaani leo matwabibu tualwe na alimi ya utwabibu wakatika aja somos ayaza Qur'an izilaguwa umanadam na ina mna manadam afanji. Waida akawu mwangwe wa minira na mtu kasoma. Wenyeo ilmu lfalaki kafadhalika. Wenyeo ilimu ya imiri. Wenyeo ilimu ya zinyama. Wenyangu Qur'an ilaguwa maisha da, maisha ya zinyama, maisha ya imiri. Muhammadu wanyawaka na akili. Akili yu nyengi. Tide yetu Muhammad ajana sharia ajana kanun Qur'an ije lagu antongo zita hau hisabamba leo soma bande baku soma na mami nemitano vo upare diplomi ya handa ya droa wane nyangonyu msijua i Qur'an hali ya lagu wata maisha ya nrolo Qur'an yende te ilagu wata maratha urungu wata maratha amba wana watuarithi jeje mali ya baba na mama. Qur'ani ilagu wantongo za siyasa, ilagu wantongo za akiba, ilagu wantongo za nkondro. Muhammadu wa Muhammadi. Akili yo akili. Leo sendofanya fakulte ya kulia te sharia.
Usumu maamine busuma de shari asha Muhammad ajana sho. Wana nyangu kulu msijora mbiambari uo. Manada mazwa la harma zama kavaka ustaarabu wala alimu ito koyonti. Harma vahano amba kavaka ujuzi. Kwelu ne kwelu. Muhammad atojwa jese tongozi. Wallahi l'azim. De uka amba mtu aumbe ikaunini. Waide amsomesa Muhammad. Waide asha amambia zintongozini. Na indubo vyala zimwishwe doyo yoyo. Wala ukana minaende khairi Allahi. La wajadu fihi ikhtilafan kathira. La ujeli Kur'anini kaila wana mtu wangi na ambatide Mungu. Basu watopara ikhtilafu nyei. Shode shivi shangi wata baadama miyateni. Wantuka apara zinkosa sasu. Kula shio shina nkoswa. Shio kashi shina nkosa de Kur'an. Ithan babu mojiza oti mojiza. Wallahi lazim leotia ni hiviri maha alfu arba miyana. Tali huwa sirsona ambayi Kur'an ya mojiza. Baada ya maha alfu wa watu kwa hayatu watu jarungu ya Qur'an muajiza. Maana harma ya Qur'an. Mzingu ashushu ntungu amba wa siri liyo leo karsis diriki. Be ajua amba wa watu jo baada maha msumia. De watu ziele wa uzedi zedi. Be mada ashushu kama harma ya Qur'an. Yede imana huka amba muajiza wa Muhammad. De Qur'an ila azim. Ala kul hal. Tukaliara dhili orange za wakati hewe iluamba kwamba nita mesur renge darsi yangina bersi tumenika maramina bazo kweli Qur'an shile shio shaongofu biharma yi Qur'an tarikhu tuipara zi hadisi zi mitu miwavira Muhammad Azizu havitaja nazo harma yi Qur'an harma yi Qur'an va mitu miwamba kwamba ya rungu lo harmo ikurana mba takayavu harmo itaureta na injila na kawasta ntuwa kwa juwa. Morala mba vana mitume ya rungu lo harmo itaureta na injila. Wala kayaja rungu lo harmo ikurana. Hadisi ze mitume Muhammad azijuwa jayi. Hadisi ze nyumati za vira. Nyumati zilu ambas kambal nambal. Wallahi l'azim Muhammad waka ille tre. Kako juwa soma tayangi wa. Aja tendri hafundi ambas some saobinadam. Ajava wanadamu nivam. Ajava wanadamu mpango wa maisha. Ya uhenri sama lagu yatu. Na imiji yatu. Na inti. Balu binadamu. Maana mwezi nguwa mvele ya Muhammad ajoke mtume. Rahmatan. Lil'alamin. Muhammad ikavelu ajoke rahma wa maislamu tuu. Lila alamin. Mana sharia za mwezi nguwa mbasho. Azivele ya ambazi jozike za ubinadamu taskiki ya maito ema. Nasir toka hayati tarife. Wana watu wajuhu watu zilembwe zatu skadondo zatu susuda zatu. Onti pia toja some Qur'an. Na kula wa mweso matoja rongwa mba. Allahu akbar. Watorongwa mba kwelu Muhammadun. Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة وأعمالنا من الرياء وجوارحنا من الحرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وما بينهما مغفرة ورحمة مزنغر سومي ورنغالي حامت ورحمه Rsumi ya urkubaliez dua zatu, urkubaliez abada zatu. Mwezingu rsumi ya urangali hamati ya urehmahu daiman. Na ikame nguru masvanva mtu aliyomu wade rsumi wa mbeshkal. Na ikava mtu aliyo naden mwezingu rsumi ya umsaidi ya lawi harmoiden. Mwezingu wa waliyo amba kawasna hazi rsumi ya uwabulia milongi ya khairu wa pare hazi njema. Wa watahawu zinrolo waruzuku nrolo njema. Wa watahawu wana waruzuku wana wasulihi. Na uwalio na uwana wapotia mwezingu rsumi ya uongo warekbeshe. Mwezingu odu warambia rumi ya bastasirja rsumi ya usiregeze khaibina na zduanza. Mwezingu rsumi ya ursamihi na zora sifanya.
mwezi nguri hufirlie madhambi ilu ambade raufanyayo ya ira venua na ira adzamisa ya ira kizambeli na ira akhirisha ya rabbal alamin mwezi nguri sumi ya rehemu skuili wa madir tore ngoro zatu rehemu skuili wa madir totulo harmu wa mahaburi yatu rehemu skuili wa madir tochiparo mbil za munkarna nakir na wakati itoko rijipara harmu esiratu na wakati itoko rijipara mbil muemizan urubwa badziere maho tarkeme ngur mwantu watu ngiyo de harma impevu ya wala risikeme ngur mwantu watu ngiyo harma umoro wa kula mtu alio na duahe na itowe na mwezi ngu watu yekubalisha Rabbana atina fi dunya hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الصالحين وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين ميسو كام غوافينزي سيجوفاني الدرسي يجرسو ميسا وانبا مانان تنرمين وانبا كويلو فاولمينغ وانجينا ورلين راوندي آخرة دليل تنديني سوانبا كويل فا آخرة Yetu kade darsi ya mesu inshallah.